Mama sherehe bila pombe hiyo sio sherehe. Mimi ndo mwenye pombe. Nini nasikia? Eh? Bora visa hapo. Nini hizi nasikia? Kutoka ngango vijiji za ngambo zote. Yesi ndo mtajako wa mwisho. Imeisha hivyo. Pole. Palipo ni hapa hapa duniani. Utalipia hapa. I knew this bad mouth of yours will end you in trouble. So this is what you have been doing for a whole year? Please. Usiniharibie moods. La, nasikia tu. Sometimes you are the drama queen. Wewe kijana, unalewa aje chakari na kuongea maneno haya. Ndio ndio. Endo baby, ndio kishie mzuri.